Shughuli za kuapisha vinara Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kama rais na naibu wa rais mtawalia zinazidi kunoga iwapo mazungumzo kati yao na serikali ya Jubilee yatagonga mwamba. Na Biblia, na tuko tayari kuapisha baba. Wangapi wako tayari? Leo hii vinara hao walipeleka kampeni zao katika kaunti ya Kakamega kuuza sera za bunge la mwananchi. Tarehe 30 tumesema na haturudi nyumba mara hii tena. Sasa anasema tio itakuwa ni treason, at high treason ambaye ina hukumu ya kunyongwa ati hao jela maisha. Niambia bwana wewe hiyo kwenda niambia mama yako. Therefore when our friends wakiongea kusema an election has taken place na hii imekwisha imekwisha, they must understand ukweli wa mambo. Na tuko tayari kuapisha baba. Vinara hao wanasema kuwa takamwe wataitambua serikali ya Jubilee chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Sisi hatuwezi kutishwa na mambo ati tunashtakiwa na treason. Mimi ni sasa nimeshakuwa treason, nimekuwa miezi sita nikishtakiwa na treason. Kwa hivyo ikiwa kama is the right of the people of Kenya, if it is called for a sacrifice, the ultimate sacrifice that must be paid so that Kenyans can be free, so that Kenyans can have free and fair elections, then we are ready to pay. And we are here today to reconstruct our country and to deconstruct Jubilee. Viongozi mbalimbali wamehudhuria hafla hiyo ambapo kwa kauli moja wamesema kuwa watafanya kila juhudi kumwapisha Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Na tulipata ukweli. So what we are doing is not idle. Kwanza tutaapisha. Tukishafanya hivyo tutakaa kongamano la taifa. Kwa hivyo baba, please don't waste our time anymore. Mambo ya press conferences, alafu inafika wakati tunaona Musalia na Wetangula wanaenda wanasoma statement, tunaarisha hiyo tutaki tena. Kulingana na NASA ni kuwa watakubali haki za Wakenya kuyumbishwa na viongozi wachache ambao hawako tayari kuheshimu katiba. Na mimi nilikuwa nalalamika nimeibiwa, kumbe Raila ndiye aliibiwa zaidi. Na ikapasuka nchi. Of having meaningless democracy. Make sure that the Western region is united in its position. Tunataka taifa letu liwe taifa ambalo litaheshimika. Na hakuna mwingine ambaye atatupatia hiyo nafasi bila asipokuwa Raila Amolo Odinga na Kalonzo na sisi wenyewe. Wanasema kwamba watanyonga baba kwa sababu it is treasonable to wapisha baba. Sisi tunasema kama wabunge tutaweka sahihi zetu. Wakinyonga baba, sisi sote wabunge pia sisi tunyongwe. Kuapishwa kwa Raila Odinga kunazidi kuzua mchakato kila mara, huku baadhi ya wandani wa NASA wakiongozwa na mbunge wa Lugari Ayub Savula na mwenzake wa Lurambi Titus Khamala wakimtaka Raila Odinga kutupilia mbali azma yake ya uapisho. Na msimamo wetu wa NASA ni huo. Na sisi hatutaki fitina, hatutagawanyika. We want to sign affidavit so that hii mambo ya wabunge wengine mchana wako huku, usiku wako huku, ni lazima tujue nani wako na sisi na nani hawako na sisi. Sisi hatuwezi kutishwa mwingine anaitwa sijui atigidhu mwigai. Ni kitu gani? Kitu gani huyo? Kwa hivyo mimi naambia nyinyi kwamba tutafanyika. Na siku hii nataka watu wa Ingo yote wakuje. Mtakuja? Vinara wa NASA kwa muda wamekuwa wakishinikiza mazungumzo kati yao na Rais Uhuru Kenyatta, kauli ambayo Kenyatta amedinda. Nikiripotia Mwanga wa Ebro, jina langu ni JF Haemba. Haya, nipe mic.